Kisha twende. Asante sana ndugu mtangazaji. Katika kuelezea vyuo ndaki ambazo zipo katika chuo cha UDOM, ndaki zipo kama ifuatavyo. Kuna College of Informatics and Visual Education, yani hiki ni ndaki inayohusiana na ni chuo cha habari na elimu angavu, ambapo ndani yake kinatoa program za degree na masters, pia kuna diploma na pia kinatoa certificate. Kuna kozi mbalimbali, kuna kama Bachelor of Science in Multimedia Technology and Animation, kuna Bachelor of Science in Instruction Design and IT. Kuna zipo college, zipo program nyingi. Tukisema kuzitaji itachukua muda, maana zipo nyingi. Tukirudi kwenye college nyingine,